Vanilla Village Zanzibar ni fahari ya Zanzibar. Huu ni mradi mkubwa kuliko yote duniani wa kilimo cha vanilla. Vanilla ni zao namba 2 kwa bei duniani. Mashamba greenhouses yapo tayari na sasa mazao yapo shambani. Wataalamu wa teknolojia tayari. Tunakusubiri wewe tu. Njoo wewe na mwenzako. Wekeza na Vanilla Village Zanzibar. Soko lipo hapa hapa shambani. Kilo ya vanilla ni milioni 1 au zaidi. Chukua simu yako sasa. Piga namba 0623-200-100 au 0624-300-200. Kutembelea mashamba yetu ni bure. Tupo Sky City, mkabala na Mlimani City, Dar es Salaam. Vanilla Village Zanzibar, fahari ya Zanzibar.